Karibu, wacha neema ya Bwana ikawatoshe. Asante kwa ajili ya support yenu. Wacha neema ya Bwana ikasidi kuwa juu ya maisha yenu na Bwana akatimishe mahitaji yenu yote. Leo kusoma andiko la Bwana ya kuwa tuwe wepesi wa kusikiliza, lakini kuwe na upole wa kuchipu. Tusiwe haraka wa kuchipu mambo. Kuwe mwepesi sana kusikiza vizuri, lakini kabla uchipu utoe jibu ya yale umesikiza, ujichunguze, ukuwe makini kwa yale maneno utakayoyaongea, ili maisha yako yataweza kuwa mahali pazuri kila wakati. Lakini tukiongea ukiwa mtu wa haraka wa kuchipu, unapata umejipata matatani, hata unajiharibia maisha yako. Vitu mingi katika maisha yako haviendani kwa sababu utakuwa umeharibu. Utaweza sema kabla kufikia. Kuna wale wanasema neno ndiposa anaanza kufikiria nilisema nini wakati amesha alisema. Na unajua kitu ukisema kama maziwa yakimwagika hayasoleki. Yaani kama ukiongea maneno kwenda huko nje hayarudi tena. Kwa sababu umeumiza mtu moyo kwa kule kuongea kwako bila kufikiria. Ndiposa nafaa kwamba sisi kama wanadamu tuwe watu wa kufikiria sana kwa makini. Tuwe watu wa kuchunguza lile neno tutakalotoa kwa mdomo wetu. Je, hili neno nikiongea kwa mtu litakaaje? Litamuudhi? Nitaweka uchungu katika moyo wake? Ama hili neno je, ningekuwa ni mimi nimeambiwa kama hili, maisha yangekuwaje? So tuwe watu ambao wa kufikiria sana na kutia maanani yale maneno tutakayoyaongea pale kwa watu. Naposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Yakobo 1, mstari mstari wa 19. Biblia inasema kila mtu na hawe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Je, wewe uko katika saidi gani? Mwepesi wa kuongea? Mwepesi wa kukasirika? Tuwe wepesi wa kusikiza, ndio tunafaa kuwa wepesi sana. Lakini ikifika wakati wa kukasirika na kuongea, tunachukua muda, hatuna haraka. Lazima ujigue kila kitu kulienda ache ndio kutoa chip. Na hiyo itatusaidia sana. Kwa nini? Hii mstari inatufunza kuwa wasikilizaji wazuri kabla ya kukupuruka, kuchipu, kuongea bila kufikiri na hasira husababisha migogoro na makosa kwa watu. Unapoongea unaongea tu haraka, kuchipu. Ulisikia hiyo kitu haujafikiria sana, unaongea vile umesikiza at the same point umeongea, umechipu. Unapata umemake bad decisions. Umeambia mtu vibaya, mtu ameudi. Umemchafua roho kwa kule kuongea kwako. So, kabla ya kuongea, kaa chini, jichunguze, fikiria. Haya maneno nikiongea pale nje, hakuna nili halichagua. Kuna hiyo utaweza sema mtu akuje kuchukua maneno umeongea hakuwe used against you. Kuna hiyo kitu. So, maybe kuna mtu mahali alikuwa na hasira na mtu, alikuwa amepangia mtu mapaya. Sasa huyo mtu maybe kuna chinzi alikuwa anatafuta chance kadogo tu hangamize yule mtu. Sasa wewe mlikuwa mmegombana yule mtu, umemwambia utaniona nitafanya hili, huko unamaanisha sometime ndio sababu ya hasira. Sasa umeongea hayo, yule adui alikuwa pale amesikiza vizuri akapata hey, nimepata an opportunity and I will take it. I can't slack, lazima nichukue opportunity. Aenda afanyie yule mtu mlikuwa mmegombana na yeye kitu, chambo limtendekee. Suspect wa kwanza ni nani? Kwa sababu uliongea watu wakasikia. Suspect wa kwanza ni nani? Ni wewe mwenye uliongea ukamwambia vibaya, nitakuona, kumtishia. Wewe ndio ulikuwa hata uko innocent, lakini wewe ndio wa kwanza kukuchiwa, kuulizwa maswali suspect. So tukue makini sana kwa yale mambo tunaongea. Dunia hapa nje si kuzuri. Maadui ni wengi, si lazima ukosee mtu ndiye kwa adui yako. Yule mtu unagombana yeye pale utakuwa innocent tu kwa sababu ya hasira umemwambia. Adui yake alikuwa pale, hatatumia hiyo chance very good. Ndio sasa amtendee kile alikuwa anataka kumtendea. So tukue makini sana. Adui atatumia chance appropriately, so hafanyii kitendo alikuwa anataka kupanga. So ndio yeye asikue suspect. Tukue makini sana. Biblia inatuonya tusichukue vitu vingine for granted. Tusimame
tujiulize, na hii kitu itatuokoa katika maishani mwetu. Alafu pia ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 3:10, Petro wa kwanza 3:10, yeyote apendaye uzima na kuona siku njema, basi auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme uongo. Yoyote apendaye uzima na kuona siku njema, basi azuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme uongo. Kama unapenda uzima na kuona siku njema katika maisha yako, vitu zako vikienda vizuri, zuia ulimi wako. Ulimi ni kitu kidogo sana, ni kiungu kidogo katika mwili, lakini hatari zaidi kwa vyote. Nafaa tukazuie ulimi watu, tukazuie midomo yetu. Midomo hii tukaizuie vizuri sana. Zuia ulimi na mdomo wako, funga mdomo. Usiwe mtu wa kupayuka sana. Kwa nini? Maisha ya amani na ya baraka yanategemea jinsi tunavyochunga ndimi zetu. Kuepuka umbea, matusi na uongo ni ufunguo na uhusiano mzuri na Mungu pamoja na watu wake. Ulimi, kuifunga midomo yetu. Hii ni maisha ya amani. Baraka zinategemea jinsi tunavyochunga ndimi zetu. Watu wamejichunga, yani kabla uongee na mtu, unachukua muda wako, unajua ile uko na akili, uko na hekima. Unaongea tu, mtu amekukosea, amekuudhi, lakini wewe kabla ukuje kumjibu umekaa chini, umeyachunguza maneno yako, umeyachunguza matamshi yako, ndipo unakuja kuongea, unaongea ukiwa kwa makini. So tukitaka amani katika maisha yetu na baraka situandame, chunga midomo yetu. Tuchunge ndimi zetu. Umbea, matusi, vitu za uongo, vitu vile ambavyo hamtukuzi Kristo tuachane navyo. Hakika maisha yetu yatakuwa mazuri, tutakuwa na siku njema, tutakuwa na wakati mwema, na kila kitu kitaenda na mpangilio, na tutakuwa mafanikio katika maishani mwetu. So tukae tukichua kwamba maishani kile tunafanya kinamtukuza Kristo. Tusio watu haraka wa kuongea. Na ukiongea kwa haraka, watu wengi maybe kuna wale wamefungwa kwa sababu wako innocent, lakini kutamka kwao ile walitamka, maybe kitu kikatendekea yule walikuwa wanagombana naye akakuwa ni first suspect. Uwezi jitoa pale kwa sababu uliongea, watu wakasikia. So kila mtu anasema okay, ni wewe ulisema, kumbe alisema, simulisikia kimemtendekea. So tukue makini sana, tusiwe wetu wepesi kwa kutenda mambo ya kuongea vitu ambavyo vitatuweka mali pabaya na kutuletea hatari katika maishani mwetu. Jitahidi sana kufunga mdomo. Jitahidi sana kwa yale maneno utakayosema pale uliko, kwa sababu mengi yao yatakuweka mahali pabaya ambao haukuwa unatarajia. Pia tukisoma kitabu cha Methali 17:28, Methali 17:28, hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Unasikia? Hata mtu mpumbavu akinyamaza, akiona hapa sitaki kuongea, puni nyamazisha mdomo wangu badala nikuwe mahali papaya, anahesabiwa kuwa mtu mgani? Mtu mwenye hekima. Amefumba mdomo yake, anachua hapa vitu haviendani venye tunataka. So tusio watu wa kupayuka kila saa. Ukikimya ni dhahabu. Hata mtu asiye na uelewa mwingi anaweza kuonekana ana hekima ikiwa atachagua kutongea kabisa ovyo na kusungumusia mambo asiyoyajua. Mtu huyo anaitwa mtu mwenye hekima. Hata mtu yule anakuwa watu wanamuona kumbe huyo ni mchinga ajui, lakini akipenda kunyamaza, ambaye si mtu wa kupayuka kuongea mambo hayajui, matusi, umbea, huyo ni mtu mwenye ako na hekima, hataheshimiwa kwa sababu hana ule umbea, aongeangi mambo ya watu ovyo. So tulinde ndimi zetu,
Tusiwe watu wa kupayuka, tuchunge midomo yetu. Midomo ni kiumbe kidogo, lakini hatari, itatuweka mahali papaya ya kubariki tena kulaani. So tuwe katika mambo ya kutenda ambayo yanamtukuza Kristo, yanamfuata Mungu. Tusije tukawe mahali papaya na maisha yetu yakakuche yakaharibika ama kuangamia kwa sababu ya kuongea kwetu. Tusiwe watu wa kupayuka. Funga ndimi zako na siku zako na uzima zitakuwa na amani na baraka tele.